Mimi nataka to mobilize for the purpose of the port. Hii port ikifunguka waheshimiwa nitawapitisha hapo muone. The government has put 60 billion Kenya shillings. 60. Na bado hiyo port haifanyi kazi. Bazenga, wewe ni chairman wa trade. Hapa Lamu, we have capacity for development, for farming, for agriculture. Kukuza ile palm oil, shamba moja tu kuanzia pale Hindi mpaka pale Kibokoni. Inaweza ikakuza palm oil ya the whole country such that we are not going to import anymore. But sasa, kila siku tunateseka kwa sababu Lamu yetu imekuwa held hostage na adui ambaye ni mdogo. Mungu anajua tutamshinda. Semeni tutamshinda. Adui ambaye amekuja saa hii anataka kutenganisha. Mimi na kusema nikiwa hapa kwa kanisa mbele ya bishop na washiriki na waheshimiwa wote, tunasema kwamba shetani afanye nini? Ashindwe. Na sisi hatutasitenda kubali kupiganishwa kwa kukabila, kwa dini na adui ambao ako hana agenda. Agenda yake kubwa ni kutenganisha sisi. Mimi nataka tu niseme ya kwamba sisi tunaendelea kuchapa kazi na mheshimiwa mama county. Na simu naona tuko na timu nzuri ambayo inatuonesha vile mambo inaenda. Wherever we are, we share one common thing, that we share that aspirations of being living in peace and us being able to prosper. It doesn't matter where you are. Leo naweza kuwa niko Nyeri, leo naweza kuwa niko Kandara, niko hapa Lamu. It doesn't matter. We are all Kenyans, and Kenya belongs to us, all of us. Kama kuna mashida ya mashamba zingine ambayo hazina mataito na kadhalika, watu wapewe mataito. Hii ni mashida ya mashamba hizi. Hii ni eneo ambayo ni rotuba, na rotuba ambayo ya kuinua nchi. Saa hii, we are importing cotton from outside. Tuko na river tax ambayo inafanya tax hire. Hawezi pata dhurudhi hata dharadhini za cotton from within our domestic production. Tunatumia importation of cotton. Kwa hivyo sehemu hii, hii ni sehemu moja ile bora zaidi ya kukuza cotton. Mupedane, mushikirie hawa viongozi wenu, ndio waweze kufuatana na hii serikali ya William Samoei Ruto, ndio keki ya maendeleo wakati inagawa, na wao waweze kuchukua kipande ya kuleta Lamu County. Sindio? Hii borea 2500 ilifika huku? Haikufika? Kuna shida kidogo. Lakini hiyo shida kidogo itabidi, unajua senator ni mgeni, women lab mgeni.